Good afternoon, ladies and gentlemen. This is Lake Baringo. As you can see, I'm carrying lungfish here, so big. I've never seen fish this big. I'm told it's an average of 8 kgs, this lungfish. In local dialect, they call them kamongoa. I ate one yesterday. It was very nice. It's boneless. You can imagine all these fish is boneless. All this fish. Can you see all this fish that is boneless? You just eat and eat and eat. Kama unakula mboga tu. Nyamayote hii. So I'm joined by a couple of my friends here that I'd like to see, because this is Lake Baringo, and I'm told that in Lake Baringo, this kamongo fish, this lungfish, is one of the main species in this lake. It's more important and more prestigious than tilapia, than every other kind of fish that you've seen in these other lakes that we visited before. And we're having lots and lots of them over here. We are buying from the local fishermen who are selling us. They're using easy boat ndogo ndogo mnazita aje hizi canoe. They're using these canoes. Lugha ya mtaa, lugha ya mtaa. Ngadich. Yeah. Hey, tunaona kwa uvuvi wanatumia ngadich hizi. Unakaa mtu mmoja hapo unatumia hizi vitu ngarao unafanya hivi kwa maji. Alafu sisi tunanunua hapa, and then we go and sell to the traders at the beach, and then they sell. You know, it's a long distribution chain. Alafu kuna mayai ya mapacha. Kuna mayai hapa nimeonyeshwa, nisaidie hii mayai, nimemshua. Nimwambiwa hii mayai ukikula nini inafanyika? Mapacha. Mapacha. Mapacha Derek. Hii mayai inaitwaje bwana? Inaitwa mayai. Aina jina? Mayai kamongo. Mayai surua. Eh? Surua. Surua. Mm. Ukikula hii surua, sasa ni mwanamke au mwanaume anakula? Ninyi wote wawili. Ai. Kwa meza tu unaka. Unachoma au una deep fry hii mayai ya kamongo, mayai ya lungfish hii. Alafu nini inafanyika? Mapacha. Mapacha. Kula iko na nguvu mingi sana. Hiyo ilali hata. Ailali. Hiyo siku. Ailali. Hiyo siku umekuwa. Baga che. I'll see you around, ladies and gentlemen.